Waangalizi watukufu wahe Facebook FM Alkomoria na Komore. Na Komorenfo ngarandao na ujihunda harumo mji wahetsa iliri tundembabi dogo kauza jirohunu kusunyumba ya mbayi wahwa shayinyumba yini holi hondele luwasi wafanyishi habanu kotsudunga zenzia za lavimu itongeza ye mwinye nyumba ikaondu urihadisi weda sinaibanu ngurelezo esha tongeza nyumba inu ya wasuli daraja hata lewende au na upulo isi swabonti eza tongeza zenongoze mpia hiti wale mengu maislamu mluga wa Facebook assalamu alaikum mindio la mnaijomba narendwa mnaijomba mkosa nyungu ni shimeji wangu tenari homjini hetsa sika ujani muniseni omuswani fuahe hadisi na munisani ya mifumo ya bira katijava anu hautahani fanye hazi ya hemrumisha hangu iliri hunde mbafu kwa ya ukaze mbafu tihelele ya shimeji wangu wa imantu amini kakwele shimeji wangu au keza jiri ambose hajo kataya riantoda honi ya renge mrumisha ya kewahahe na ya hana baka ima na mahahe sheza jiri ntino aminifu wa ukakweli wa ima na mahahe timonisa ni mfumu wabira katimika 5 milio za mapesa haruma nyumba ikawa ika 2 msenaash yani betone ya isima ya hezefuko la paya ya betone nyumba kamili timonisa ni za jiri hafanya she isima nelepaya hani betone ya fuko zima la nyumba habaha tuimbi hauna benje mabanje hina njera mirowana lila fuko lisi hibonsi shangabo wandu ikao ngwa haruma le bangwe ngwaliza omnyanya ya ukaila ku ya hadadi wala hapangwa wala jao nokuzika mpara ni leo mje mshuhudia okweli wa hadisi le fuko la nyumba tsalinu fuko la 7 metres sur 5 ngali pulao yabo na mjo uliona heli pulao lisiswa bonti he danger ni itawa oho soni mani minefami na mjo uona ngabo pando tsaula wa 6 metri sur 5 wa salon ikao ngarjo hurdiri usisebonti tena hasibabu hindini upando la uhezi wa ufanyi wa senaji ruo reze poto kabati shuma ito kaonti gamjo ujuzi sa mwambe kawi ngarona uzumatazi la za walwa ewa ngamziona ubalasha ila senario ila senario yafanyiwa hajabo juu hawalana zumawane ye poto kamili mkama haruma poto ndaru kabati shuma ye borduri ya hesenaji kabati shuma ngamonao elizilio yabo yabo tika ubenza ni puweba la mshuhudie kamjori nini sisebonti pia ili ni kontinye hazi donk mitika ujandre nye mazahidi anko ili nifuwa umjua heta nuwana mawajeni walolo mjini heta haina mru ya rengeze hadhari za hae hosweni mu manadamu wote nga mjo mwona mjo msisa foto yabo se suraza henga mjo uziwona ya ujoona kaunu mzaha bismillah na mike uaminifu ya mike hazi ya ujoona kazi nungoka kijaladhi mziundra manadamu islamu ngeune shauri ya hae sha mimi ntuda za neza ni hundra amdenose tenanga amdenose na huambio wanrika ongu alizawe katankata Ngojo jo venuha paske njala ho rudi amitayari haina namna jukanza zire ya jisewa shanti na ujwa udaza ndredwa mruti hindu ramire zimali za hangu tibahi nikezwa pieji ya hwangamia na mine fami paske mimi yeza jiri zino amzirengo kainu act criminal ino act criminal ho kaya betone nyumba ijuka ujenjilwa ni mrumshena wana hambidi za zuma na botika na zuma zibakisha zuma mengo mfukare na zili haka uridi ya renge ya huze njenzi dungo nzi ya nizi libwa siono kanti na ujwa udaza pasuko ne daza mruaji ujwa mika uami nifuendea fanye maudu ije mwamia miti hundwe bahatu tishiniti rambuwa rane jatimisi amra jaidingoni ni minya nyumba na disa zero shamshukuru ya mnyezi mungu mwona tuangamiza mwana harumwe nyumba ino donc yabo haina maana da mgujojo ufasiri heli anzo ufasiri na yeye mgujojo urudi ya pare afanye droit de réponse mgujojo urudi ya pare afanye droit de réponse hawia ni pare harumabengo ya mandalinu ni wonise zenye shahidi
zaheze mali kaundo na mika ansuda heze mali zirejei parce que nga kanu rejeza kaya juni kaya juni nga zimali sha amtahadharisho wanama waheta walobo onze mduati nkedenari uaminifu na haina mwanama mjeni ya lola heta ulone fikra amandami ya ujawashie mwana hawe mdu mshe na tahadhari ya mwanadamu oi paskwe yeti mwanadamu mungwana yeti mwanadamu mkamilifu amzambu hajiku ya ujoka ujaya fanya haina zuri ujoka handa ujo fanya sha mzambu hajiku yeti mwanadamu mungwana yeti mwanadamu aminifu paskwe vorone mwana mshwa hauna meduana shwa paskwe wabu ngeni mwana mshwa hebi nafsi vantini yabo ya salwe saisi vanti ya ndia kawuha nyumba hiyo haiwahe ya hema na mshuahe bil milki watumbo esalwe saisi bonti Evan oye enjonyori oye mdu hindi Evan ule oye mana oye honu mjini oye mba enjonyori oye mba emason kete kawla mike ni hundu paske il parke makatiabi rakana hazi za msihiri ziviri nai shabon Ngojuo mjeni ya lula dahoni, wode shimeji. Wungu amini ukaya, wungu amini ukaya, wungu amini ukaya. Sijola la maulu iri wamia. Mimi tihunro baka tu, rane jata loshi. Hau rane jati mizi beto, si maizi. Ya wampo lefuko lila ni po salon. Wakati shinamjo anisekanja, shinamjo ridi hamandi heli ya nrela. Mna jomba mhoza nyungu, na hose tena nje nifanyi. Shantina ulemeo. Antina ulemeo. Kahun liva. Hushitaki. Gajo kilo msweni hon shitaki. Paske. Amina rezervu paske nga abu wana zijinru. Wamba o zibirinai. Valati salisemru. Ola hadadi ndiafanye ku. Mimi simna mwana mtiti. Amkubali kandrede mnaijomba mwosa nyungu. Na mimi naijomba. Shamitika uhadharisha. Wanama waheta ziti wahunre. Tika utatharisha. Wanama wajeni hamadami wajawalula hunu ziti wahunre. Donc, tikana kema shita kima zima duha mku. Alhamdulillah rabbil alamina. Haunre ni mazarifu. Haba hamine rezervu. Haba nuhambia. Ewono kami mlemefu. Haba mjohuza hatale shati. Ujorongu wabaha. Amjohuza hatale shati. Norehe magobani. Wakati yu mwenza haki mjohunre. Shanja kane bezu ya ushitaki paske jyo shitaki nilibwa mizi hanzika haina dhulumu wakati na shauhuliba paske ngami na shauhuliba njajuja ni hudhulumu njajuja ni hudhulumu buhalilu maudu ni hurejeze shuna hudhulumu tithulumu ya bwa mlindo ni one reaksyo ya me reaksyo ya kafeblu paraporu ya kawishime juangu ngabo ila mbahiki makabo ya mrumshe kelke sueza jirisha jokiri ya kose mwamba leo timbe hama gobane ya uti sisiti heza Shaba hami determine. Na bai nguanga joka ukajali mrumshan revonze. Hami determine ke ujureajisa, hami ujureajisa. Yeba yongi yo, kwa wana makasana so alahamu sobeze, eske ye ketu kamwe de mashitaka, yode mbukisha, yeba yongi yo nyangu, rahano kamjonda ni humlale, rawe rowa na inyubayisi, mkati. Oh, kaiti. Izondi zo wanadamu wafikiri, wawahisi. Kaiti nyangu, shua kati amli shwe mrumshe shua. Epina mbiye mrumshe kawanu mimi mjeni. Hebanu. Tijojo uranti nendo hatu. Wono. Tijojo uranti yu amwambi wanuze mrumshe ujo kanzambe. Bala bala. Hebanu tijojo uranti nendo hatu. Minja hisadaho. Wono. Shati ono ka. Amine damu ya hangu yapo. Amine damu ya hangu yapo inzia. Donkwa mtahadharishu. Shandru inambiye waheta. Nefami ya hae kanti muharanlo baya. Ewonoka wangi yo masula hae jari ya jise. Haa bismillah. Jojo jari ya jise. Sha amdenose. Amdenose akti kaibirinai.
se na ibiri na ibiri acte criminel ngam denonce asala la muso ye makwamana Nungo hindini, iliza nungo zenu zitende kule. Madhamana wa mjiwa heta ntinaza uambia hapa. Zinu hojiri tiwaono. Tiwanise za njiria. Wanika randevu siku juma. Haparo haja yabo. Tiwaonesa. Tiwambaka tuwa yabo ngujojua uhana ze malizinu. Ekanja mmikazo ngujojua uzihana. Wa ima ze malizinu, zibiri mihononi. Ya wanruwa heta vanu. Ika wa msini se homika. Donc, wa mji wa ramba raja ranche. Ya bati hanti kwa mji kwa tina. Paskwe ba nabaha, bada zijiri, shwa mji wa mika ufoma mji. Yende urumo mji. Ya buha nkwa nafasi ya pwe, ya nipweshe hitwa, hau ya pwe mrojisha hitwa. Donc, ya wanti nanongo za hambia madhuma na mji wa heti. Bo, ya mfer familiali na wajiranche, hawa mjeni, nafanyi za jukanza fanyi, oso ni mwahe. Sana ngashke e. Donc, abonne si nawa siwa hongko mji. Si nawa siwa hongko mji. Mwananyasi habesheleya. Nyima kauridunga harumaye mbawa ya matanga zu ya Lukomoria. Ngarjo mambiani ya ukana, ngarindao na ujihunda. Mwa heta ya hamu. Hawye shi mbaika wonge ndao na upulwa hasibabu ya ukana. Kailu kifanyi wa uwasimui. Asibabu ya ukana tena panuye mbeanikiwa zema hali ya jia wa henduka ateturne wana mungie henduka kaugumi ya zema hali hendeha mpanyuli ya mafiti ya nyumba chongeza yeye wana wapara ntaya jevanu aja unguye nyubeheli ya wawa haungu ebeto isi hii haunye ukana kana urega ya riski inu ya aje ya nalee nyumba inu eno wanayumamie shange obije ya kuwe nyumba inu Mazima na ukana, na wofu haka utahadharisha wananya wacheni, nano wanyanya wakumete ya ukana. Mdu ya tiparo, subu tiharenge mwanadamu woyi, hamtendeze ya mwashe nyuma, mananga mwanawe za mbura, halataze mali, halataze mbuu, na mbuu mwodi hondae, yeshi parata, mburu mishuhonai, inongo ika wonge joka ubidile woya, kukulana bani, haka utahadharisha ya rende, depresi, kwa watini ya ucheni. Kwa kufuwa ya Lukomoria ngarugao kifatina na sina hii Ndomo nesani haina zilola wana harumayeti Haina mbi zilu ubenuha Haina jema haina zilola wana ngarugero mwa nesanizo Haruanesa wajau ya ukana Banume ngonesha mtongeza ya puwa we nyumba inu Ukana zise na jiatini wazo harumayi nyumba inu Habati hata ilona mbasu maitoka weyonti Tileze sena aji zizo koto Ya bungu juhundo ya lehasara Uitangwa mahu habulia nyumba hamanda yu ibaki Kujua imwangamiza raeroana. Yapongare mshukuri aone zile dakika na mrengeanizo na umba mguri parsane haruma makati asaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.